watu ya serikali ya kaunti. Unaanza kwa majina alafu unaanza kusema. Haya. Mimi ni Margaret Juma Nyangur. Watu ya Rigesen hapa. Nalia kabisa. We mama nalia. Mama iko na njaa. Na mtoto yote na njaa. Hii kitu yote naenda huko. Kandi ya Kisumu iko wapi? Mimi nachelewa hapa. Hakuna chakula. Hakuna dawa. Mtoto yangu naenda na nyando yote. Mimi nachelewa kabisa. Kandi huuui. Nafanya nini? Sasa, mimi nafanya nini? Wapi serikali ya kandi yawa? Mimi nachelewa namna hii. Na kuku yote. Hata ng'ombe. Hata mbuzi naenda. Nyakada hiyo sukuria ya karaya. Na uluzikuon. Naenda yote ya mbuzi. Ya kuku yote. Mimi nachelewa kogalo hapa. Pengine ungeomba Uhuru Kenyatta ama serikali. Mimi na nasema namna hii. Naomba president. Nasaidia sisi ya kogalo. Mimi nachelewa na serikali ya Uhuru kuja nasaidia watu ya Rigesen yote kano yote nachelewa iko na njaa iko na malaria vitu yote naenda kabisa nyando omo natoka na yote naenda kwa riba kabisa. Tá, ele tava no...